Wanafunzi 64 wamenusurika kifo baada ya mabweni kuteketea kwa moto katika shule ya sekondari Vwawa wilayani Mbozi mkoani Songwe. Wakizungumza na Global TV, wanafunzi hao wamesema, sisi tukopo darasani tukaona moshi unatoka kule mabwenini, tunaenda kuokoa vitu tukakuta tayari vimeungua. Kaimu kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Songwe, Inspector Eliuteri Mremi, amethibitisha kutokea kwa tukio hilo. Leo majira ya asubuhi tumepata wito wa tukio la moto katika shule ya sekondari Vwawa, mabweni yanaungua. Na changamoto kubwa iliyotokea hapa ni uchelewaji wa utoaji wa taarifa. Kwa sababu tumefika hapa tukakuta bweni limeungua zaidi ya 50%. Kwa hiyo tulichoweza control ni moto usiendelee kwa maeneo mabweni mengine ya shule hii na maeneo mengine ya shule hii ambayo yanazunguka bweni hili. Kwa hiyo mali zilizoweza kuokolewa ni mabweni yote ya shule hii pamoja na madarasa. Na sasa hivi uchunguzi unaendelea kubaini chanzo cha moto huu na vile vile kufanya tathmini hakika ya mali iliyoteketea hadi sasa. Kwa upande wake, afisa elimu mkoa Bwana Michael Igola pamoja na uongozi wa wilaya Mbozi wamefika shuleni hapo na kusema, sasa kwa kuwa kuna vitu mbalimbali ambavyo vimeungua kwenye swala hili la moto, sisi kama mkoa na halmashauri kwa pamoja tumeungana ili kuweza kufanya msaada wa hivyo vitu. Tunachomshukuru Mwenyezi Mungu, hakuna aliyeumia wala kupoteza maisha. Jamani, tuishie kumshukuru Mungu kwamba tumetoka salama na janga hili halijatokea usiku. Limetokea muda ambao ilikuwa ni rahisi kufanya intervention. Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Mbozi amewataka wanafunzi kuwa watulivu katika kipindi hiki. Kwa majina naitwa George Joseph Msiani, mwenyekiti halmashauri wilaya ya Mbozi. Leo tumepokea kwa masikitiko taarifa ya kuungua kwa bweni shule ya sekondari Vwawa, maarufu imezoeleka kwa jina la Vwawa Day, lakini kwa idadi ya wanafunzi ambao walikuwa wanakaa katika bweni hilo ni jumla takribani watoto wa kike 64 ambao kwa wakati moto unatokea walikuwa darasani wakiendelea na mitihani yao. Taarifa hii kiuhalisia inaleta majonzi kwa sababu watoto wameenda kuharibikiwa vitu vyao, madaftari yao, vifaa vyao vya kujifunzia ambavyo vingi wanakuwa wameviacha mabwenini. Na tuna athari iliyotokea ni kubwa kwa sababu moto umeathiri sehemu kubwa ya jengo na pia tunaamini madhara yaliyojitokeza baada ya tathmini halisi tutakwenda kuyapata. Baada moja hatua ya awali ni kuhakikisha kuwa watoto waliopata athari hii wanaendelea na masomo yao. Kwa hiyo moja, tunaanza kushirikisha wadau. Jitihada zinazoendelea, wataalamu wanaendelea kufanya mawasiliano ili wadau watakaoweza kujitolea kwa hali na mali ili moja watoto waweze kurudishiwa kwanza vifaa vyao, wakati sisi tunaendelea kama upande wa serikali unaendelea kufanya tathmini ya kuweza kurudisha miundombinu ile katika hali yake, kwa sababu tunajua ukombozi wa mtoto ni elimu, na kama vitu vimekwenda kuharibika tunaamini watoto watakwenda kuathirika kisaikolojia. Kwa hiyo kwanza tunataka turudishe saikolojia ya wanafunzi iweze kurudi katika hali yake ili watoto waweze kuendelea na masomo na waweze kufikia ndoto zao zile walizokuwa wakitarajia. Kutoka hapa katika shule ya sekondari Vwawa, mimi ni Dickson Kapungu wa Global TV. Chapride, kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.